Tutulie. Dakika moja, tusisonge karibu na jukua. Tusisonge karibu na jukua, tafadhali. Ashes na security. Ashes na security, tusisonge karibu na jukua. Tusisonge karibu na jukua kwanza. Mwache tupende huyo. Amen. Tunaomba tusonge. Tunaomba tusonge kidogo ili tutoe jeneza, tuweke mara hapa. Kisha ninaomba ashes tujipange vile tutakuwa tukitazama mwili tafadhali. Ashes tunaomba ya kwamba tuache nafasi ya kubeba jeneza tukiweka kwa meza. Please, kama hujahusika kwa kubeba mwili, hata toka uache nafasi kidogo. Kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, tunaomba wachungaji waketi pale kwenye hema tukiandaa haya. Ashes, please, and security personnel, tafadhali tusaidiane. Msonge nyuma kidogo, tutoe mwili, tuweke hapa kwenye meza, kisha tutaendelea na kutazama mwili, tafadhali. Wache nafasi ili wahusika wapate kubeba jeneza, tafadhali. Ambiwa, tafadhali. Tafadhali, tulia tu pale ulipo. Wale wako karibu na jeneza, tafadhali, kama ubebi jeneza, songa, toka na hapo, tafadhali. Songea, kama hujahusika kwa kubeba jeneza, songa, tafadhali. Kuna dais, kuna ema ambao watu wanaweza kuketi. Dada Jackie, leta kifunguo ya gari. Dada Jackie. Wawachoni wakuwa yomande liwa kuma opti nige meza, yoma opti nisanduku. Owe nwana fast, chorie gichion matini wakuwa yi. Mine tingo jeneza. Owete wa uogi, owete wa uoda uchiena. Ndugu mara maru uogi, owadu wa mara maru uogi uoda uchiena. Wadoga doga gichion kucha. Choria chora gichion beri kata yema kuchane. Berikate ema chie mkuchande. Nimine ema timo jeneza. Bise chako we nagina fas. Ashes dute kwa wadu wa rumi machirini. Ashes be security. Nimine gozo timo sanduku mabaru. Wawe nagina fas. Tafadhali. Chore uji. Songeni. Wachore chien. Chore uji chien. Wandugu wachore chien tafadhali. Wawe nagimando dutinge yu mabaru. Kuzevi. Aya, dura diya mwos, mimine, dura diya mwos,
Mura di amos kamano. Ogna uti mute. Kana fasi rumo. Ne subro modore. Ne subro modore. Mura tinga joma nyalo. Oya timo mo. Mura di amos kamano. Sod nagi. Iru suri baba. Sod. Suda suda. Aye. Yo moto ulanda sonda. Sonda lwe tu makuru mutu kamano. Mura di amos. Mura gen. Mura di amos. Aya dada unafanya kazi mzuri sana. Kana wabariki sana. Mura di amos. Mura di amos. Amen. Amen. Wakuwa yo tuwele matende Mondo wadogu chene matende Mondo wapangreka